Kawaida mabadiliko ya katiba inafanywa wakati wa crisis. 2007, 2008, tumekuwa na crisis, ndio tumekeji chini tukatengeza katiba hii. Panini hatutengezi katiba wakati wa maridhiano kama haya. Hii inakuwa sasa we are sober and we can talk with our minds clean and no suspicion against each other. Na wacha niwaambie, uongozi unapewana na Mwenyezi Mungu kwanza. Lakini pia kwenye jukwaa hili kuna waongozi, viongozi pia. Hassan Joho aweza kuwa kiongozi mshupavu. Matiang'i aweza kuwa kiongozi mshupavu. Balala pia aweza kuwa kiongozi mshupavu. Hatuna upungufu wa ushupavu kwenye uongozi. Lakini tufanye mambo ya sawa.